Hii ni sehemu ya pili ya story yetu ambayo nasema sitakusahau baba ulichonifanyia mpaka nikakosa mume. Na hii ni sehemu ya pili. Na kwa wale ambao walikosa sehemu ya kwanza, tunaona kwamba ilishia pale ambapo mama alikuwa anakimbizwa au mama alikimbizwa mpaka chumbani. Baba akasema, "Unafikiri nacheza hapa? Nitakukatakata vipande vipande. Mtoto nimemlea muda wote na kupoteza fedha zangu, alafu naanza kumfundisha ujinga ama zangu ama zako." Baba alisikika akiongea huku nimejibanza mlangoni mwa chumba changu. Sasa tuendelee na sehemu yetu ya pili. Na hapa umechelewa. Kama unataka kunikatakata, si unikate? Huoni furaha ya watoto wa wenzio wanapokuwa wakifunga ndoa? Una roho mbaya sana wewe mwanaume. Nakwambia mwanaume wewe, una roho mbaya sana. Mama alisikika kimjibu baba kwa namna hiyo. Unasema sasa kama ndo wewe unataka kumharibu mtoto huyu, shika kilicho chako uende nyumbani. Sihitaji uniharibie familia yangu. Huna hata haya wewe mwanamke. Mwanamke gani wewe? Baba alizidi kufoka sana pale ndani. He? Unajidanganya. Nenda nyumbani. Hapa niko wapi? Sinyanyui mguu wangu hapa. Labda uniue. Mama alisikika akisema hivyo. Baba akasema, "Hauondoki? Siondoki. Kwani wakati unanitoa nyumbani, hukuona udhaifu wangu? Fanya utakalo bwana, lakini siondoki." Mama alimjibu baba kwa hasira kali sana. Kiukweli najisikia vibaya huku nikimwonea huruma mama yangu, kwa sababu matusi yote yale yalikuwa ni kwa sababu yangu mie. Baada ya muda kidogo, ukimya ulitawala. Nami nikajipumzisha kitandani. Niliwaza sana huku nikiwa sijui nini nifanye. Maana tayari nishamwambia Dani aje nyumbani. Nilikosa jibu la papo kwa papo. Ndipo nilipoamua kulala kwanza ili nipunguze mawazo. Sasa kesho yake niliamka mapema na kuanza kufua nguo ili baadaye jioni nirudi zangu chuo. Kwani tulikuwa na testi siku ya Jumapili. Na wakati niendelea kufua, simu yangu iliita ndipo nilipojifuta maji kisha nikaishika na kuangalia nani ananipigia. Ili natia macho tu namna hii. Nilikutana na jina la Dani kwenye kioo cha simu yangu. Ndipo nilipostuka sana. Kwa ujasiri mkubwa huku nikiwa natetemeka kwa mbali, nilipokea nikasema, "Hello, hello, za kwako?" Alitikia, "Ni nzuri, sijui wewe." Nikamjibu, "Niko poa. Sasa tupo njiani na rafiki yangu, tunakuja kama dakika 5 hivi. Tutakuwa nyumbani kwenu, maana napafahamu." Niliguna kweli kweli. Dani akaniuliza, "Mbona unaguna?" "Hapana, wala hakuna shida. Karibu." Dani akasema, "Asante kwa kweli kwa sababu umenikaribisha." Baada ya hapo, Dani alikata simu. Nilibaki nimesimama kwa muda wa dakika moja. Kisha nikakusanya nguo ambazo zilikuwa hazijafuliwa na kuzifunga na shuka sehemu moja. Mapigo ya moyo wangu yalianza kwenda kasi, kwani ni kwa mara ya kwanza kuchumbiwa na mwanaume tangu nizaliwe. Niliingia bafuni haraka kisha nikaoga. Baada ya hapo, niliingia chumbani nikajipodoa, japo sio sana kivile. Kisha nikavaa gauni langu jeupe lilokuwa na muundo kama shela. Nilitoka chumbani kisha nikaketi sebleni. Ndipo mama aliponiita na kuniuliza, "Umeshamaliza kufua?" Aliniuliza huku akiniangalia mara mbili mbili. Mimi nikamwambia, "Hapana mama." "Sasa mbona umevaa hivi?" Mimi nikamwambia, "Mama, njoo kwa nje nikwambie." Niliongea kwa sauti ya chini sana. Mama kaniambia, "Sawa mwanangu." Tulitoka mpaka hapo nje, kisha nikamwambia mama, "Mama, yule kijana aliyesema nakuja kujitambulisha nyumbani kanipigia simu na kusema ndani ya dakika 5 atakuwa hapa." Nilimwambia huku nikiwa nimeinamisha kichwa changu kwa aibu. "He? Sasa mbona hujasema mapema?" Mama aliongea kwa mshangao. "Samani mama, nilishindwa kabisa kukuambia." Wakati tunaendelea mazungumzo mafupi, ghafla nimeona Dani kwa mbali akiwa amevalia suti nyeusi pamoja na rafiki yake. Nilistuka na kumwambia mama, "Mama, hawapo wanakuja." Mama alikimbilia ndani muda huo huo. Kisha nikamtumia ujumbe mfupi Dani asimame hapo kwanza. Aliusoma kisha Dani akasimama kwa mbali kidogo, mita kama 50 hivi. Mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanaenda kasi kabisa, huku baba nikiwa sijamwambia chochote. Niliingia ndani kwa haraka, ndipo nimkuta mama akiwa naye tayari kapendeza kweli kweli. Meza ziliwekwa vitambaa vyeupe, nyumba ikapulizwa air fresh, mpaka hali ya hewa ikanukia vizuri kwa kweli. Sasa kabla sijamuita Dani na wenzake,
Baba aliingia ndani na kuanza kushangaa hivi kwa mabadiliko aliyokuta ndani. Shikamo baba, nilimsalimia. Baba akasema, "Marhaba. Mbona umevalia? Mnaenda wapi?" "Nipo hapa baba, ila kuna wageni wako wanasema wanataka kuongea na wewe." "Wako wapi na wanataka nini?" "Wapo kwa nje." "Aya, kawaite waje." Bila kuchelewa nilimtumia message Dani. Dani akaingia ndani, ndipo alipoanza kufanya hivyo. Ndani ya dakika kama tatu hivi walifika mlangoni, kisha wakakaribishwa ndani. Dani aliinama na kuanza kumsalimia mama, kisha kumsalimia baba, lakini mshua hakuitikia. Hali unifanya nione aibu sana. Nilikuwa na aibu sana kiasi kwamba sikuweza kumwangalia Dani usoni. Ndipo nilipobaki nimeinamisha kichwa changu chini. Kama kawaida yake, baba alianza kuuliza, "Mnaitwa kina nani? Maana sura ngeni kwangu hapa nyumbani." "Mimi naitwa Dani, na huyu ni rafiki yangu kanisindikiza. Tumekuja kwako kujitambulisha kama kijana nayeomba ruhusa ya kumwoa binti yako Catherine." "He? Ndio kimewaleta hapa? Mnanijua vizuri au mshawahi nisikia kwa mbali?" Baba alifoka sana na kunyanyuka haraka kisha kazama chumbani mwake. Dani mwenzake walibaki wamedua huku kwa mbali, machozi yakianza kunitoka. Ndani ya muda mfupi baba alitokea chumbani akiwa ameshika bastola mkononi na kumnyoshia Dani usoni. "He bwana, usiniue tafadhali, usiniue." Dani alipiga kelele huku akiwa amenyosha mikono yake juu. Baba akasema, "Sinaga masiara kwa wajinga kama nyie. Hakuna kupiga kelele. Nawapa dakika moja muwe mmesali, na sala hiyo iwe ni sala ya toba, na mueleze Bwana Yesu kwamba awapokee huko mbinguni." Nilikimbilia chumbani pamoja na mama, kisha tukajifungia huku kijasho kikiwa kinatotoka. Muda mfupi sauti ya bastola ilisikika. "Pa! Mtazamaji wangu, ni nini kitakachoendelea? Usikose sehemu ya tatu. Na ni nini malengo ya baba kwa binti yake?" Jina langu mimi naitwa Dr. Tobias. Asante. Asante.